tokwiranira ase meza y'ikigo Solibono ase ebiminano bitano bya ligi ya NSL ebibenyara ko bikogosorwa ase biti ari tukuri rero ku CFC ase getiki ya Cardinal Tunga Musocho nigo bayikora mu Lembe United chikoli bere asemo obubui omokoch ongangi Dennis agokera amon anene mono ekero agendrete kurwania gotigara ase National Super League. Kwa majina mimi ni coach Onkang Dennis. Mimi ndio coach wa Kusi at the moment. Tukikuja kwa game watu wamecheza poa. Tuko nataka hii result na the good thing tumeipata. So na kuhusu kwa game zenye tutacheza next lazima tu prepare vizuri because hata hii game hata ingawa tumeshinda but hatuja kuwa na full house kwa training but tunashukuru Mungu na tumeshinda. So preparation yetu tabidi tuonge na wachezaji at least waanze kuja mazoezi so that next game itakuwa ni rahisi kwetu kushinda because hata hii ukiangalia match fitness ya wachezaji wengi haija kuwa poa. As much as tumejaribu kupush team tukapata hiyo ushindi. So na relegation, kwa mambo ya relegation sioni kama tunaweza toka kwa ligi. We have a good team. Shida yetu tu sana sana ni pesa. But tunapush na patia wachezaji moral as much as hakuna pesa but wao pia wako na future. Wakipush kwa hizi game zenye zimebaki maybe wanaweza onekana kwa timu zingine waende. So yangu ni hayo tu.